kesho. Wananchi, Young Africans, tupo tayari kuwakabili Coastal Union. Bila shaka yote mechi itakuwa ngumu kama alivyosema mwalimu wetu Professor Nabil. Lakini tupo hapa sio kwa ajili ya kulipa kisasi. Tupo hapa kuzisaka points tatu. Hatuchezi ligi hii kulipia na visasi. Tunacheza ligi hii kutafuta champion na ndicho kilichotuleta jijini Tanga na ndicho kitakachotufanya kesho tuzisake kwa ari na nguvu kubwa points tatu. Bila shaka yote kwa uwezo wa wachezaji wetu, binu na maarifa walimu wetu na kwa matakwa Mwenyezi Mungu, wana Yanga kesho points tatu hazina shaka yote. Ni kuomba muda na saa 10 alasiri sogea hapa Mkokwani ushuhudie pira kubwa, pira halua, pira litakalotufanya tuendelee kushinda na kushinda na hatimaye kutoa taji letu la 28. Yes, nikiripoti kutokea jijini Tanga ni Haji Manara. Naam, haya Nili Media ni sehemu ambayo wewe unaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Coast Union. Sasa kabla ya kuangalia mchezo huo, kwanza tunaangalia kuna taarifa hapa ambayo Yanga wao wameweza kuitoa. Wanasema kwamba wachezaji wetu Kibwana Shomali na Abdalla Shaibu Mincha wamefanyiwa upasuaji mdogo leo. Upasuaji huo umeendana vizuri. Tunatarajia watakuwa nje ya uwanja kwa kipindi kifupi. Tunawatakia uponaji na maharaka wa kurudi kwenye majukumu yao. Daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ni taarifa ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambayo kizungumzia mchezaji wao Kibwana Shomali pamoja na Abdalla Shaibu ama Mincha. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wameweza kufanyiwa upasuaji na klabu imeeleza kwamba upasuaji wao umeenda vizuri, kwa hivyo ni wao kuwaombea tu waendelee vizuri na baadaye kupona haraka kwa ajili ya mchezo mingine ya ligi kuu ya NBC iweze waweze kucheza. Lakini pamoja na hayo kwamba Dar es Salaam Africa watacheza mchezo wao leo majira saa 10 jioni na timu ya Coast Union. Sasa kikosi ambacho kitacheza nafikiri hakitokuwa tofauti sana na kikosi ambacho kilicheza. Sasa kabla kujua kikosi gani kitacheza, lakini ni kufahamishe kwamba hichi ndio kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita kati ya Azam katika kombe la Mapinduzi, ambapo alikuwepo Mshele, kwepo Dickson Jobu, alikuwepo pia Mamnyeto ambaye alikuwa captain, alikuwepo yani Kibangala, Zawadi Mauya, Festal Salumu, Moroko, Faridi Ntibazongiza, Makambo. Hiyo ndio ilikuwa first 11 ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia kwenye benchi alikuwepo Johora, alikuwepo Bryson, alikuwepo Paulo Godfrey, alikuwepo Msenda, alikuwepo pia Ali Salio, Balamu Mapinduzi, Ambundo pamoja na Mgushi na pia Mayele ambaye pia aliingia kipindi cha pili. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kilianza. Kwa hivyo kikosi cha leo tusitegemee kumuona mtu kama Shaib Mincha, lakini tusitegemee kumuona mtu mwingine kama Kibwana Shomali ambao wao wana majeruhi na wameweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho nafikiri kilianza. Kwa hivyo wachezaji wawili hao kwa 100% hataweza kuonekana katika kikosi hicho cha leo cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambao kitakabili Coast Union. Hapo mwanzo uliona video Haji Manara akizungumzia mchezo wao zidi ya Coast Union ambao utachezwa katika majira ya saa 10. Moja kwa moja pale Media tutakuletea live mchezo huo ambapo wakisema kwamba wako tayari kuikabili Coast Union. Kwa sasa tunacha ziada. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Hii ni Real Media, nakukumbusha usisahau kusubscribe. Bye.